Ni siku nyingine tena mpenzi mtazamaji, karibu sana sana kwa moyo mkunjufu katika kipindi chako pendwa kabisa kinachofahamika kwa jina la Msanii na Mashabiki. Ya, naamini kabisa kama ni mpenzi wa Tabibu TV utakuwa umeshafahamu kwa kipindi hiki basi kinahusiana na mambo gani. Lakini kama ni wako wa kwanza basi ndio unaangalia kipindi hiki ni maalum kabisa kwa ajili ya kukutanisha wasanii pamoja na mashabiki zao ndani ya studio za Tabibu. Karibu sana. Na tunaendelea mpenzi mtazamaji. Na sasa hivi basi ni ule wakati ambao naamini kabisa wewe mtazamaji wangu hapo unatamani sana kufahamu leo ndani ya studio za Tabibu nitakuwa na shabiki wa msanii gani. Nami bila kupoteza muda naomba shabiki wa msanii upate kuingia ndani ya studio za Tabibu TV. Karibu sana. Asante. Hey, safi. How are you? Good. Nimekuwa mrefu na wote safi. Mambo vipi? Safi kabisa. Jamani mzima. Namshukuru Mungu, mambo yanakwenda sio mbaya. Yes. Jamani karibu sana Tabibu. Asante. Yeah. Ah, napenda utuambie unaitwa nani? Mimi naitwa Oscar Kimaro na ni mkazi wa Dar es Salaam. Okay. Asante sana mkazi wa Kijitonyama. Kijitonyama. Oscar unajishughulisha na kitu gani wewe? Mimi ni social worker wanasema. Lakini okay. Nafanya kazi na shirika ambalo si la kiserikali ambalo linalenga kuwasaidia vijana. Okay. Katika masuala mbalimbali kuweza kuondokana na masuala ya umaskini lakini washamba wanashirika katika shughuli za kijamii kwa ajili ya ujenzi wa taifa. Okay. Also pia tunaongea kwenye simu. Tunashare kwenye simu and then tukakutana nikakusurprise leo. Bila kupoteza muda naomba uambie watazamaji wewe ni shabiki wa msanii gani? Mimi ni shabiki wa bwana mmoja ambaye anaitwa Kanumba. Kanumba Kanumba tayari ni marehemu. Wote tunafahamu ambao wote tulikuwa tunafuatilia Bongo Movie, tuko nafuatilia filamu za Tanzania. Yeah. Lakini kuna mtu ambaye amekuwa akiniinspire, akinifanya niendelee kuangalia filamu za Kitanzania. Yeah. Ambaye kwa kweli anafahamika kwa jina la Freddy haswa lakini mimi namuita Kanumba kwa sababu kila nikimuona napata ile picha hasa, ya marehemu na ubora wa kazi zake vile vile. Yeah. Nice. Okay. Yeah. Basi Freddy umefika. Nashukuru sana. Na mimi naomba sipoteze muda. Mpenzi mtazamaji, sasa hivi basi kinachofuata ni kile tunasema sehemu ambayo tunaenda kumkaribisha sasa msanii wetu Freddy ama sisi tumemzoea kwa jina la Bravo ndani ya studio za Tabibu TV. Bravo pote ulipo, karibu ndani ya studio za Tabibu TV. Karibu. Asante. Jamani karibu sana. Pole sana. Karibu sana, unaweza ukasit hapo. Asante. Mungu wangu. Mungu wako nini? Sawa fana na huko. Kanumba. Jamani. Karibu sana Iste. Asante sana. Mpenzi mtazamaji, naamini kabisa mimi kushangaa kwangu hata unaweza kuwa umeshangaa hapo ulipo. Wewe unafahamika kwa jina la Freddy, lakini ukimwangalia muonekano, urefu, jamani kila kitu. Sijui macho yangu yana makengeza lakini utaniambia katika page yangu ya Instagram. Wanafanana sana na Kanumba. Yeye ndo mgeni wangu siku hii ya leo lakini kwa pembeni pale niko na shabiki wa Freddy ama tumemzoea kwa jina la Bravo. Tunaenda kupumzika mafupi alafu tukirudi tutaendelea. Jina langu naitwa Freddy Nicholas Swai Bravo. Bravo ni AKA ama jina ambalo wamenipa tu watu. Mimi ni msanii. Ni msanii wa kuigiza. Mimi ni mtangazaji na mimi pia ni mwimbaji. Lakini tasnia ya filamu ndio imenitambulisha zaidi kwenye vipaji vyangu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninang'ang'ana na tasnia ya filamu na hivyo vingine vitakuja mbeleni. Nilianza kujitambua kwamba mimi ni msanii ama mimi nina kipaji cha kuigiza toka niko mdogo. Nakumbuka siku ya kwanza ilikuwa nina miaka 6. Nilichukuliwa kwa ajili ya kwenda kucheza movie ya Yesu kanisani. Nikacheza na baada ya hapo nikaanza darasa la kwanza. Nilipoendelea nilikuja kuonyesha kipaji changu tena kipindi niko darasa la 5. Nikawa naigiza pia kanisani. Baada ya hapo nikaja nikaanza kuigiza kwenye graduation yangu. Ilikuwa ni darasa la 7. Nilipoenda sekondari
nimesomea Galanos Tanga, Galanos Boys. Wananifahamu wengi sana nilikuwa nafanya sana sana. Nimeimba sana shuleni, nimeigiza sana. Nimetangaza sana habari za shuleni kule. Kwa hiyo kote huko nilikuwa nafanya hizo kazi zangu na nilikuwa natamani mwisho wa siku nisiishie tu huko shuleni. Nifike mbali zaidi. Kwa hiyo hata katika maamuzi ya kuchagua mimi kuifanya sanaa yalikuwa ni maamuzi magumu sana. Kwa sababu hata familia yangu iliamua kuniangalia kwa jicho la pili kwamba ni kwa nini wewe mtu kaamua kufanya sanaa. Na wakati wakiangalia sanaa ina mambo mengi mabaya ambayo wao wanatizama. Sasa na ukiangalia mimi tayari nilikuwa nina ndoto ya kufanya sanaa toka zamani. Toka picha zangu za utotoni ambazo nilikuwa napandishwa kwenye meza, naigiza, naimba, nacheza kwenye meza. Zipo. Kwa hiyo ilikuwa inaniuma mimi moyoni endapo ninakaa niko kwenye mambo yangu mengine alafu ninaona movie inachezwa alafu watu wanaangalia movie. Natamani siku moja wale watu waniangalie mimi. Hicho ni kitu kilichokuwa kinaniumiza. Ilikuwa niko ofisini siku ya kwanza ambayo mimi ninaanza kupiga hatua kuingia rasmi kwenye tasnia. Ni siku ambayo nilikuwa nafanya kazi Rita Mwimbili. Kipindi kiko branch ya Mwimbili pale kwenye vyeti vya kuzaliwa. Nilitoka siku hiyo kazini. Nikakuta kuna gari lina matangazo ya movie. Siku hiyo nilipoona ile gari nilijisikia maumivu sana moyoni. Nikasema hivi mimi ni kwa sababu gani ninapenda sana maisha yangu yote ya shuleni. Unajua maisha ya shule yalikuwa ni marefu kuliko maisha ambayo nimeishi mtaani. Maisha yangu yote ya shule nilikuwa nikifanya sanaa. Sasa hivi nimeacha shule, nimemaliza shule, nashindwa kufanya sanaa, nashindwa kuendelea na sanaa. Ilikuwa inaniumiza kwa sababu nilikuwa sipati muda wa mimi kushiriki na wenzangu na washikaji kufanya sanaa. Nikaona naweza nikawa nafanya kazi, nalipwa hela. Lakini kile kitu kilichopo moyoni mwangu kinaniuma sana. Aidha niangalie movie ya kibongo, nikiangalia kibongo ndio usiseme ndio mashetani, sio mashetani, sio vitu gani vinapanda kichwani huko. Natamani mimi ndio nikae pale kwa sababu naona huyu mbona kama hivi hapa anafanya anazingua. Natamani mimi ndio nikae pale. Nikiangalia movie za wenzetu naanga nasema na mimi si natamani, mimi sinaweza kufanya kitu hiki hapa. Wacha na mimi nifanye. Siku hiyo nilijisikia maumivu sana. Nikawafuta wale watu, nikawaomba wao waniambie ni wapi naweza nikaingia kwenye kampuni ya filamu. Nikapewa namba za simu za dereva wa ile gari. Ndio akanieleza ambao sehemu ambao wanafanya filamu. Ilikuwa ni chuo fulani cha kinaitwa TFTC, Tanzania Film Training Center. Kilikuwa chini ya Pastor Myamba. Nikaenda kwenye kile chuo. Nikajiunga na masomo kwa sababu nilivyoambiwa kuna chuo. Nilijisikia furaha sana kwa sababu nikaamini nikipita chuo alafu ndo nikaja kufanya vitu, nitafanya vile vitu ambavyo nilikuwa navitamani mimi kuvibadilisha kichwani viwe katika hali ya kawaida. Kwa hiyo nilipofika pale chuoni nikawa bado sijakaa mbele ya kamera hata siku moja. Alikuja director mmoja anaitwa Crescent Muhenga. Crescent Muhenga alikuwa ni director ambaye alikuwa na michezo yote ile ya zamani ya Kaole. Yule director alikuja kufanya kipindi kadogo na wanafunzi pale chuoni. Kale kipindi litakuwa tucheze kwamba tuko bungeni. Kwa hiyo ni wabunge ambao kuna wabunge wa chama pinzani na wabunge wa chama tawala. Mimi nikawekwa mbunge wa chama pinzani pale. Alafu nikapewa kamstari aka kamoja. Nikaambiwa sasa wewe utasimama hapa alafu utaongea habari kamstari utakaongea. Sijawahi kukaa mbele ya kamera tokea siku hiyo. Na Crescent Muhenga sijawahi kumjua kama ni director ambaye amesha direct vitu vingi. Siku hiyo nilijitahidi, nikaona hii ndio fursa. Nikakaa mbele ya kamera nikacheza. Nilipocheza yule director akanipenda zaidi. Pale ndio ulikuwa mwanga wangu na mwanya wangu wa kupenyea kwenye sanaa. Nikachukuliwa na director nikafanya naye tamthilia. Sikutamani kufanya movie zingine kwa sababu sikutamani kufanya makosa na sikutamani kuchangamana na sehemu ambayo kunakuwa na makosa. Simaanishi kwamba kuna makosa kwenye movie zetu, lakini Watanzania wenyewe ndio wanajua nini kilichopo. Sikutamani kuonyesha Watanzania kilichopo ambacho wanakiona na mpaka kesho wanakilalamikia. Nikawa kwenye tamthilia na sikutoa kazi yangu yoyote. Kwa hiyo nimefanya tamthilia, nimeruka kwa muda wa miezi 6, lakini watu walinipokea vizuri. Na kwa kila ambaye alikuwa ananiona,
alikuwa anafurahi. Na mimi ndoto yangu haikuwa kwamba mtu akiniona aseme kwamba huyu kaka mimi namjua au huyu kaka mimi namuonaga. Ndoto yangu ilikuwa mtu akiniona aseme da, ujamaa unamuona, ujamaa ni noma. Ndio kitu ambacho nilikuwa natamani kiwe hicho. Kwa baadhi ya watu walikuwa wanaongea hivyo, nikawa nafarijika. Mwisho wa siku Mama Kanumba akanitangaza kama mrithi wa mwanae kupitia sanaa na kupitia kwenye maisha ya kawaida. Huo ndo mwanzo mpaka mwisho wa historia yangu ya sanaa. Sio mwisho, bado naendelea kufanya vitu. Na ndio maana leo niko hapa kwenye interview, kesho utaona kazi, kesho na kesho kutwa na kesho kutwa mpaka mwisho wangu. Tunaendelea mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni msanii na mashabiki, kipindi pekee kabisa ambacho wewe unaniangalia hapo mtazamaji wangu unapata nafasi ya kukutana na msanii yoyote wa hapa Tanzania. Kama unavyoona tayari studio nimepambwa na watu nimepambwa hapa na Steve. Jamani, mnisamehe, sio Steve Kanumba, lakini anafanana sana na marehemu. Mungu amlaze mahali pema, that's why namuita hivyo. Lakini kwa pembeni pale niko na shabiki wa Bravo. Sasa hivi basi mpenzi mtazamaji, tunaenda katika kipengele cha maswali Tunaenda kuongea na wageni wangu hapa, tuwaulize maswali mbalimbali. Watanijibu, lakini sitakuwa peke yangu, shabiki pale atapata pia kuuliza maswali mbalimbali. Bravo, karibu sana Tabibu TV kwa mara nyingine. Asante. Nimefurahi kukuona. Mimi pia nimefurahi kuona. Okay, asante. Kaka, karibu sana Tabibu TV. Nashukuru sana. Okay. Wakati nawasiliana na wewe kwenye simu, ndio nilishtuka kwanza Naona ile ulivyokuwa tunachekiana, nikamwambia mbona you look like, na hapa nimekuangalia naona yani mnafanana sana. Embu niambie, ni kwa mtaani watu mko unapata usumbufu gani kwa mtaani? Mtaani napata usumbufu, usumbufu mkubwa sana. Okay. Kwanza unajua kwenye maisha binadamu, binadamu tumeumbiwa kwamba unapokuwa na mambo yako unafanya mwenyewe kimya kimya. Kuna mambo yako unafanya kimya, kuna mambo unafanya mbele za watu. Sasa ilikuwa inanyima confidence. Okay. Inanyima confidence kufanya mambo yangu mbele za watu. Kwa sababu labda ninataka nitoe ujumbe fulani labda kwenye mtaa wangu, maana mimi mtaani kwangu nashiriki masuala ya kutoa ujumbe mbalimbali, kuelimisha vijana wenzangu, watu wanaotupa takataka ovyo, wazazi wanaowalea watoto wanawaacha uchi. Kwa hiyo huwa nakuwa natumia zile fursa kueleza watu. Sasa kwa mtaani nikawa nashindwa sasa kwa namna fulani. Unaweza kukutana na watu unawaweka chini unawaeleza. Wanaanza kukujaji, yani hawapo kwenye kile kitu unachoelezea. Wanaanza kuangalia Kanumba. Sasa. Mimi ni Bravo. Mimi ni Freddy. Kwa hiyo mimi sio Kanumba. Lakini sasa unakuta mtu anakuforce, mtu mwingine labda unapita huko kwenye bodaboda. Oh, Kanumba. Ukihitaji hilo jina, ni jina la msanii mkubwa. Yeah. Kwa kila mtu anaangalia huyo Kanumba ni Kanumba gani. Wakiangalia hivi anaanza kuniona ni mimi. Ndio mtu anaanza kunyoosha kidole. Kafana na Kanumba. Sasa. Mimi kama mimi siwezi kuchukua kisu au wembe nikajichana hapa cha. Haiwezekani kwa sababu ndio jinsi Mungu alivyoniumba. Na nimejishangaa, napenda sanaa na ninafanya sanaa na iko moyoni. Kwa hiyo sasa kilichobaki ni kuachia tu watu, acha waseme wanachokisema. Lakini napata changamoto kubwa sana haswa mtaani. Okay. Turudi sana katika swala kufananishwa hivyo. Kwa upande wako wewe unaona yani unaipenda au inakukwaza? Mimi inanikwaza. How? Inanikwaza. Unajua ni ngumu mtu kuamini. Lakini inanikwaza kwa sababu nashindwa kufanya mambo yangu mimi kama Bravo. Ninakuwa ninayafanya mambo kama Kanumba sasa. Umeona? Yaani nashindwa. Sipendi mimi kuangaliwa kila sana watu mtaani na nini. Okay. Ni kweli si kama labda najiona kwa namna fulani, lakini haitakiwi nikashangaliwa sana, mtu ananishangaa sana. Labda lakini niko kwenye ibada kanisani. Mtu anaacha kusali, anaanza kunishangaa. Unaona? Kwa hiyo sasa mimi nikikaa mahali najua sasa hivi watu wananiangalia. Sasa hivi watu wananiangalia. Kwa hiyo sipendi ile hali. Bravo, nikwambie kitu. Ndio. First of all, yani kwanza kabisa inabidi umshukuru Mungu. Umeona? Kwa sababu kwanza nikuuliza hapa tujaendelea. Unamkubali Kanumba wewe kama wewe? Namkubali. Unakubali kazi zake? Ndio. Na ni miongoni mwa watu ambao una yani kwa Tanzania una appreciate kazi zao. Yeah, nilikuwa natamani nikutane naye siku moja. Wow. Ana mipango gani kwa mfano? Ya sasa hii Bongo Movie tunaifahamu.
kutumia hiyo character, achana na changamoto hizo ambazo yeah, anazipitia. Yeah. Yeah, ana mpango gani wa kutumia hiyo character ambayo anayo? Mm. Yeye kama Kanumba, kwa sababu tayari tumeshamuona sisi. Yeah. Kuweza kupanda zaidi. Mm. Yep. Kwanza napenda tu kusema kwamba mimi sio Kanumba. Mm. Mimi ni Bravo. Okay. Kwa hiyo kuna makusudi fulani ambayo wakati Mungu ananiumba aliyaweka ndani yangu. Mm. Kwa hiyo mimi kama mimi inabidi nitekeleze yale majukumu au kwa makusudi yale ya Mungu jinsi alivyokuumba. Hey, yeah, yeah. Kwa hiyo swala la Kanumba limekuja katikati. Mm. Ninaposema limekuja katikati, kuna kitu kilianza mwanzo. Okay. Kilichoanza mwanzo kwangu ni kipaji. Mm. Ndio kilianza kabla hata Kanumba hajaonekana kwenye michezo. Okay. Mimi nina kipaji changu, ninaigiza kanisani, ninaigiza wapi, ninaigiza shuleni. Mm. Umeona? Na historia zote zipo. Mm. Kwa hiyo sasa baada ya Kanumba kuja, haimaanishi kwamba mimi ninaweza nikachange maisha yangu kutoka kwenye Bravo kwenda kwenye Kanumba. Yeah. Lakini ninapata wakati mgumu kwa sababu nyinyi washabiki wa Kanumba. Mm. Mkiniangalia mimi, licha ya mama Kanumba na watu wengine kusema mimi nafanana na Kanumba. Mm. Najua picha inakuja ile ya Kanumba. Yeah. Na mnatamani kuona vitu vilivyofanyika kwa Kanumba. Yeah, ni kweli. Sidhani kama Kanumba alishafanya vitu vyote vilivyoandikwa kwenye vitabu juu ya sanaa. Mm. Yeye mwenyewe alikuwa ana fight kufika mahali. Mm. Sasa mimi ninachokifanya au kitu ambacho nitakachokuja kukifanya. Mm. Ni kutimiza yale malengo yangu. Mm. Haswa kwenye kufuata zile nyayo za Kanumba mahali alipokuwa anaelekea. Okay, nice. Lakini sio kukaa kwenye kamera na mimi nianze kucheka kama Kanumba. Mm. nianze kutafuta eti watoto nicheze nao movie kwa sababu ya kumuiga Kanumba alicheza na watoto. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Maana yake inakuwa natoka kwangu mimi ninaenda kwa mtu mwingine. Kwa mtu mwingine. Kumbuka Kanumba ni Kanumba. Mm. Wewe ni wewe. Yeah. Mtangazaji ni mtangazaji. Mm. Hata ukipotea hakuna mtu anaweza kama akaziba pengo, ni kweli? Hakuna mtu anaweza kaziba pengo la Kanumba. Mm. Lakini wapo watu wanaoweza wakafanya sanaa kwa kiwango cha Kanumba. Yeah. Kwa kiwango cha juu zaidi ya Kanumba. Mm, na mimi naamini Kanumba rap hapa. Hey, utafanya kitu kizuri. Umeongea kuna kitu nimekipenda sana hapo. Mama kwanza, najua alikuona, alishtuka maskini mama watu, najua. Ndiyo. Lakini tukaona mwisho wake ilikuwa sasa alitamka mama kwa utakuwa mrisi wa Kanumba. Imeishia wapi? Haijaishia mahali. Ndio kwanza mambo bado yanaanza. Good, ehe. Tena mengi bado hamjayaona. Mm. Tegemeeni kuona mambo makubwa. Okay. Tukimzungumzia mama Kanumba. Mm. Mama Kanumba yeye aliniona. Mm. Kwenye tamthilia. Mlikutana alikuangalia kwenye tamthilia. Aliangalia kwenye tamthilia. Okay. Mm. Alafu kuna rafiki yake. Mm. Yeye ni mama yangu, ninampenda sana, anaitwa Mama Masai. Okay. Anafahamika na watu wengi, ni mwigizaji. Mm, namfahamu. Yeah. Sasa yule mama aliniona siku moja, na yule mama alikuja kwenye kile kikundi ambacho mimi nilikuwa nafanyia tamthilia. Mm. Akawa ananiangalia, ananifuatilia kila siku. Akawa aliniona mimi nafanana na Kanumba. Mm. Na watu wakawa wananitaga Steve. Sasa nikazoea, umeona? Yeah. Halafu akawa anaona uchezaji wangu ninapocheza kwenye mazoezi, ninapojituma, ninapofanya hivi, Mm. Ile kitu ilimpa namna fulani ya kutaka kuona mimi ninafika mbali. Mm. Halafu akamtafuta Mama Kanumba, alikuwa ni rafiki yake. Akamwambia Mama Kanumba, kuna kijana mmoja kafanana sana na mwanao. Na mwanao, okay. Na licha ya kufanana na mwanao, najua ni mambo mengi na I mean ni watu wengi sana wameletwa wanafanana na mwanao, lakini kipaji cha huyu kijana, mawazo ya huyu kijana na mahali anapotaka kufika, huyu anafaa kuwa mwanao. Wow. Kwa hiyo Mama Kanumba mimi amenipenda kwa mambo mawili. Ameona nafaa na mwanae. Lakini pia amependa kwamba ndoto zangu ama mahali ninapotizama ni mahali alipokuwa anatizama mwanae. Mwanae, okay. Kwa hiyo kitu ikamfanya yeye akubali moja kwa moja kwamba mimi ninaweza nikawa mrithi wa mwanae, kwa sababu yeye anamjua mwanae jinsi alivyokuwa anakaa na mawazo alikuwa akiongea akimweleza mama yake na mipango yake. Kwa hata mimi nikikaa nikiongea naye najishangaa, mimi niko kawaida, najishangaa sasa kumbe nikifanya hivi ana reflect kule maskia maisha ya mwanae. Ile inamfanya mama azidi kuona kama mwanae yuko hai. Ya, ananipenda sana mama, nampenda sana. Na bado ninaomba kwamba
Nitamfariji kama anavyosema nitamfariji. Amina jamani. Turudi kwako ehe, na swali gani? Mimi pamoja kwa maana napenda sana kutizama bongo movie. Na inakwama sasa hivi. Na kuna watu wanasema kabisa kwa Marem ameondoka na bongo movie. Na bongo movie. Sasa sijui pengine kwa sababu wewe ni msanii sisi tunapenda kazi zao. Ni wapi tatizo? Tatizo nini? Kwa sababu hata hivyo Freddy ameigiza afikiri movie moja. Maisha na siasa. Sasa. Nini tunaenda mbele? Na ufunguke tunataka tujue shida nini. Yeah, kuna shida. Shida zipo nyingi sana. Kitu cha kwanza inabidi tufahamu kwamba kufanya filamu ni kufanya kazi. Ni kazi ambayo ni kazi inayohitaji taaluma kubwa. Kutegemeana na kiwango unachotaka kukifanya. Ni kweli. Yep. Sasa sijui siwezi nikalaumu wasanii lakini ninaweza nikawalaumu wadau. Kwa sababu wadau wamekuwa wakisupport kazi ambazo wameruhusu kazi zije huku mtaani, yani kazi ziuzwe. Okay. Kwa hiyo zile kazi hazikuwa na kiwango. Kiwango kidogo, viwango vya chini havipo Tanzania tu. Hata Marekani vipo viwango vya chini. Ni kweli. Madaraja, kuna madaraja. Sasa wadau walikuwa hawaelewi kwamba wanasupport kazi zenye daraja za kwa daraja gani. Na ukiangalia udhaifu tulionao Tanzania, hatuna madaraja ya wasanii, hatuna madaraja ya waongozaji, hatuna madaraja ya cameraman, hatuna madaraja ya script writer. Kazi inafanyika. Ndugu yangu, kazi inafanyika, kazi ya filamu Tanzania. Ikiwa haifuati vigezo. Alafu wengi walikuwa wamesahau kwamba kufanya filamu ni kazi ambayo inahitaji taaluma. Kila mtu afanye kazi kwa kiwango fulani, kwa level fulani, ili kazi nzima ikijumlishwa kazi nzima iwe kwenye level fulani. Tanzania tuna wasanii wazuri. Labda tu tuwapime kwenye mienendo yao na tabia zao. Ndio tutajua nani mzuri au nani mbaya. Lakini wasanii wapo. Anaweza akachukuliwa tu mtu sokoni pale akawekwa pale akaambiwa cheza akacheza. Japokuwa sanaa ni kipaji. Tutaona kitu amecheza, lakini kuna kitu kinachoitwa drama. Kuna kile kipaji chake ambacho ndio kilikuwa kinamtofautisha Kanumba na watu wengine. Sasa kile kipaji chake ndio atakionyesha. Kwa hiyo tuna uwezo wa kufikisha ujumbe kwa mtu yoyote. Lakini sasa huyo mtu anaenda kufanya kazi. Ana uwezo gani wa kufanya kazi? Kameramani anayeshuti ana uwezo gani? Ukiangalia movie za wenzetu wanaboresha kila siku. Lakini leo hebu angalia msanii mkubwa ni basi tuachane na hiyo. Angalia msanii yoyote ambaye anamfuatilia wewe. Na hapo nilitaka nimuulize. Unajua unazozungumzia usanii. Kibongobongo usanii. Unaonekana ujanja. Ndio ndio funguke. Bongo movie. Pole nikae vizuri. Unaonekana ni usanii ujanja kwa sababu wasanii wengi wamekuwa wasanii ujanja. Na ukiangalia unaweza kumuita msanii kwenye kipindi chako akwambia wewe ni mjanja, akwambia hapana mimi sio mjanja kama watu wanavyosema. Lakini hebu fuatilia sehemu wanazopita. Utaambiwa yule jamaa bwana hivi na hivi. Unajua stories zipo. Ni kweli. Hizi ni company, tunakutana na company za wasanii, tunakutana na company za washabiki wa wasanii fulani, wanakutana na wewe wanakuambia historia za wasanii wenzio, tabia zao. Kwa hiyo wasanii wanaonekana ujanja kwanza kwa sababu si wote, lakini wasanii wengi wa bongo wanaonekana ni ujanja kwa sababu sijui nizungumzieje, lakini ndio hivyo ujanja. Figisu. Yeye bravo. Ameenda shule ya sanaa, knowledge hiyo. Sawa. Ngoja nikwambie knowledge maana yake ni nini. Knowledge kwanza ni ufahamu kile unachokifanya. Unakifanyaje? Ufahamu lengo lako. Alafu ufahamu njia utakazopitia kufikia lengo lako. Alafu ufahamu tabia utakayokuwa nayo wakati unasubiria lengo lako ulifikie. Sasa unaweza ukawa na lengo kubwa alafu njia unayotumia kufikia lengo lako ni njia hafifu. Tabia yako ya kufanya wewe ufikie lengo lako ni tabia hafifu.
ni vitu viwili tofauti. Knowledge haiji, knowledge ya sanaa haiji kwa njia ya kusoma. Kwa ni Tanzania, Bagamoyo imeanza lini kile chuo? Kina miaka mingi. Ni msanii gani mkubwa wa Bagamoyo unamfahamu? Msanii wapo hapo wengi na jojo. ni wasanii wakubwa. Almost sisemi kama labda elimu ya Bagamoyo ni ndogo. Yeah. Lakini ninazungumzia kwamba kwenye utengenezaji wa filamu au kwenye kazi zote za sanaa zinahitaji knowledge. Ile knowledge inatokana na mazingira halisi ya binadamu. Yeah. Ndio knowledge inapopatikana. Okay. Unaweza kaenda kusoma hata Hollywood. Lakini ukashindwa kufanya kitu kwa sababu haujawahi kufikia kwenye ile uhalisia, kwenye ile mazingira halisi ya binadamu. Yeah. Ya binadamu. Hizi kazi zetu tunazozifanya lazima ufahamu kitu kile unachokifanya. Umfahamu muuza nyanya sokoni yuko vipi? Umfahamu daktari yuko vipi? Umfahamu askari yuko vipi? Sasa wewe umjui askari yuko vipi? Hujafanya research. Unataka umchezeshe askari kavaa mkanda wa ajabu, rangi zinatofautiana sio za Tanzania. Yeah. Hapo movie yako unataka ufanye movie nzuri. Na wakati unaandaa movie unasema kuna kichupa naandaa movie kali. Kumbe ile movie kali sio movie kali, ni soundtrack tu. Umechukua ile soundtrack ukilisikiliza hivi unasema inasikitisha sana. Umeona? Au labda nyumba kali ndio unasema movie kali. Lakini kile unachokifanya ni nini? Yeah. The knowledge. Ni kweli. Na hapo wasanii wetu wamekosa knowledge. Sijawahi kukaa nao, kuongea nao kama ninavyoongea na wewe. Lakini nimeweza kuangalia kazi zao. Si mbaya. Lakini sio nzuri. Okay. Lazima wao wajue wanahitaji kufanya kitu pale. Mimi sasa wanahitaji knowledge. Hapo na kuna kitu umeongea kwa sababu hapa tukiongea ukiangalia hata baadhi ya movie. Naamini kabisa mpenzi wa zamani utakuwa ni shahidi. Unaweza kushangaa Bravo katika movie jini laba ni sini ya jini. Unaweza kucheka mifo. Unashangaa jini linavuka barabara linafanya nini? Unaangalia kile mbali. Au unashangaa sometimes jambazi linaenda kuiba. Huko ninavua viatu. Nimevua viatu. Sasa ni vitu ambavyo kiukweli yani kuna ukiachana na hiyo. Mimi kuna movie nimeangalia. Ina mastaa unaowajua wewe. Okay. Mtu kafa usiku asubuhi anazikwa. Watu wamevaa nguo nyeusi. Sinamaanisha wako kwenye maziko. Wanaweka mashada, si ndio siku ambayo mtu kafa? Na siku ambayo mtu kafa si tunaangalia wale wafiwa jinsi walivyo. Lakini kaburi limejengewa. Marumaru nzuri. So sad. Nitakunihitaji hiyo movie. Sitaki. Ikaushie. Sasa unahisi nini kifanyike hapo? Yep, knowledge. Cameraman inatakiwa afahamu ile picha ambayo anaichukua pale. Okay. Kwanza waifahamu kazi wanayotaka kuifanya. Wajue kiwango cha kazi wanachotaka kukifanya kabla ya kuingia location. Wajue ni kitu gani wanatakiwa wakifanye ili waweze kukamilisha lile wazo. Kitu kikubwa ambacho binadamu haswa kinachotushinda na ambacho kinaweza kikatusaidia na kinachoweza kufanya dunia inaendelea ni kubadilisha wazo la kichwani kuwa picha inayoonekana. Good. Aliyetengeneza hili koti hakuamka tu akasema ngoja nitengeneze koti. Yeah. Alijaribisha kubadilisha wazo la kichwani kuwa kwenye picha inayoonekana. Sasa kuna tabia aliishi akaweza kutengeneza. Kuna mipango aliipanga akaweza kutengeneza. Na kuna vitu alivitumia ili aweze kutoa koti la level hii. Yeah. Namependeza koti sio nchi. Anazungumzia koti kwa namna ambayo kwa namna ambayo lazima ujue unachotengeneza ni kitu gani. Yeah, yeah, ni kweli. Watu wengi katika filamu au katika tasnia wako figisu. Watu wengine hawajazaliwa kuwa wasanii. Wengine hawajazaliwa kuwa makamera. Favors ile kwa dhana sana. Mwingine ana banibani CD pale kafundishwa namna ya kuedit, kukata wimbo. Mwenzia kamletea kiprogram cha kuedit video na yeye anaedit movie. Huyu anapiga picha, anapiga picha movie. Alafu sasa angalia. Mtu hana knowledge ya kutengeneza movie. Alafu mwisho wa siku ameshashirikishwa labda kwenye movie ya kwanza, movie ya pili, hizi movies ambazo Watanzania wazipendi. Tena zingine sio movie. Zingine ni video. Yeah. Unajua mpaka ikamilike kuitwa movie, ikamilike kuitwa film. Kuna vitu viliko pale inabidi vikamilike ndio iitwe film. Sasa zingine ni video. Mtu ametengeneza video ya kwanza, video ya pili, akishatengeneza zile video zimeshapitishwa, zimeingia sokoni. Basi yule akili yake haitokai kabadilika. Yeye hutokao kumshauri. Kwa sababu tayari ameshakaa na msanii mkubwa wakafanya kazi. Tayari ameshafanya kitu fulani. Sasa wanapoteza knowledge. Okay. Tuishi basi ili tuweze kubadilisha zile picha zetu za kichwani. Picha za kichwani ni haya maisha yanayoishi Tanzania. Tembea basi, kutana na watu.
piga nao story, mambo vipi mshikaji wangu, dereva bodaboda kaa naye, ujue dereva bodaboda yukoje. Sasa wasanii wetu kashakuwa star, huwezi kumuona hata siku moja. Yeye mimi mitaa yake sasa iko club. Unaona sasa iko club, iko wapi? Sasa starehe nini nini ya show rap nini. Huwezi kumkuta eti yuko na watu wa chini. Ni ngumu. Sasa usipokaa na wale watu wa chini, utavielezea vitu gani vya wale watu wa chini? Na ndio maana wengi wamefocus kaa kwenye majumba ya fahari na ndio kuhisi wanafanya movie kubwa. Kwa sababu ndio maisha wanayotazama. Okay. Wangekuwa wanatazama maisha yao chini, wanaenda hata kule wanaomba hata kwenda gerezani kuangalia wafungwa wakoje. Wanaomba kwenda, wanaenda hospitali kuangalia wagonjwa wakoje. Hapa hospitali pakoje? Unajua? Sasa pale ndio unapopata knowledge. Umeona knowledge inapatikana? Kwa knowledge sio kwenda kusoma. Uwezi kusoma, uwezi kwenda kufundishwa muuza nyanya anauzaje nyanya. Ni kweli. Uwezi kufundishwa jini anavukaje barabara. Chuchuone. Umeona? Lakini ni knowledge ambayo unakaa unafikiria, unafanya research. Hivyo. Okay, bravo. Thanks a lot. Mpenzi mtazamaji, tunaenda mapumziko mafupi, afikirudi tutaendelea na maswali.